hapa ni bibi ya Mwangi. Sasa imekuwa mambo fudo fudo hivi. Sasa siku ya mwisho kuja kuzidikisha Mwangi imeleta fudo. Sasa ndo hata mimi nashangaa jamani. Wanaume si udiseme mwanzo, ukange ukijua boma yako ni gani. Mpaka marafiki zako wanaweza itwa kwa kamiti waseme boma yangu ni hii. Usimame na msimamo. Kuliko kushida kuachia wenye wanabaki mashida. Sasa iko shida hivi hata mimi sijui kama nitaenda mazishi ya baba mtoto wangu. Juu mimi naona kila mtu ako against mimi, ni kama nimeenda kuchukua vitu za baba mtoto. Na mimi niko hapa tuzindikishe Mwangi kwa heshima na mtoto wake aone baba mara ya mwisho, juu amekuwa cross sana na baba. Tukasema afadhali mtu wao assign hiyo kifo. Kama sio hivyo, atunga kubali bibi mmoja assign kifo na wengine wako. Sasa wameenda wakaongea kwa police station, wamesikizana kukasemekana eti wakukasemekana huyo baba wao mkubwa asaini hiyo.